Most High and I, Jesus. Zimi, I go by the name Sanchi Lion, the son of the Most High and I, Jesus. Welcome to the YouTube channel and don't forget to hit the subscription button. Kama kawaida, Lucy Nyawira Ministry of Hope, tuko hapa kuongelea vitu, major vitu, classic vitu zimeweza. Aje, sijui Lucy nini nataka kuambia, but at least welcome people to your YouTube channel. Yes, ni baba mudogo, wacha tu ni mwanike. Ni baba mudogo, ananidanganyililia hapa, ananiuliza ati amesahau show ilikuwa inaitwa aje. Baba mudogo. Wacha kuambia watu uongo. Mimi nakuuliza story ya mahali tumetoka. Baba mudogo ananiambia, sasa hivi ameandika title na amesahau, ananiuliza nimesahau show inaitwa aje. Show inaitwa miguu ya kuku. Salimia watu kwanza. Yes, guys, welcome back to our YouTube channel. That is Lucy Nyawira Ministry of Hope. Na mimi wenyu hapa Nyawira wa Kamotho na Jimmy Gedenji aka hashtag baba mdogo. Karibu sana. Ungeendelea na hiyo same tone sababu umeshiba mko. Kushiba nimeshiba. So mimi niko karibuni sana, hata kama tumewatupa kiasi, si mapenzi yetu, ni shughuli za hapa na pale. Welcome guys, tunawapenda, we value you. Tunaomba tuende pamoja kwa hisho yetu. Yes. Welcome guys sana. Thank you guys. Na watuambie kama kuna sauti. Hati mwenye ako na bundle taingie kwa nini? Baba mdogo kuna bundle? Niko na bundles lakini simu yangu ita interfere. Haishukishi nini? volume. Hebu ndio angalia kama wanasema kama kuna voice na Sanchi please. Lazima voice hiyo iko. Haya, basi kuna voice. Kuja, watu wangu utaona tu wamekuja tu saa hii. We are here back at inaitango Jitetesho. Jitetesho. Yes, iko sawa. Jitetesho. Mm-hmm. Na najua Sanchi ajio story ya Jitetesho. Baba mdogo hebu mwambie story ya Jitetesho. Okay, Sanchi Jitetesho haswa it is primarily kuhusu couples eh. Watu wa Jitetea tukutafutana na baba inahusu relationship, kuaminiana, doa, mm-hmm. such kind of stuff. Yes. Nothing else about imepita hapo. So karibu. Yes. Wewe unajua ni mwenyeji. Niko kikao. So unajua wewe uko na mtu yako pale. So uko fit pia kuwaeleza 1 2 3 kuhusu haya maneno. Yes. Na before tuanze hapo tuko na two companies that in our channel we are dealing with. Two companies. One, we are dealing with a company called tuanze na yetu. Yes. Na sita introduce Sanchi Lion, uonyesha kwanza kwa leo. Okay. Lebo acha wasome kwa. Na Sanchi Lion utakuja na flyers zetu, na try bisha. Ah, flyers. So, nitakimbililia. Atachukua zina. Unakimbilia wapi na mimi unaingia hapa? So, wacha jua tuko kwa kampuni yetu bwana. Wacha akibia, wacha alete. Yes. Muhimu. So, umesikiaje hiyo lunch? Lunch gani umenunua? Unataka kuambia watu uje kula. Nimekuja na zote, nimekuja na zote. Kama kawaida hapa, tuko na Lucy Global Entertainment. Where tuko na services. Kama Baba mdogo wacha. Sawa, tuendelee. Okay. Tuko na full packages of tents, tuko na portable sink, tuko na portable toilet, tuko na transport. Tuko na portable sink na portable toilet. Wamesema portable sinks na portable toilets. Hako sawa. Sawa. Portable sinks na portable toilets. Yeah. Toilets. Unaelewa? Portable. Bora ni zile za kubeba. Watu wanaelewa. Zile za kuhamisha. Na pia tuko na catering services. Kwa wale wanataka events, organizers, outside catering, sisi tuko hapa. Usikimbie kwingine, tafuta Lucy Global Entertainment. Yes. Yeah, man. Ofisi zetu ziko wapi na namba Sanchi Lion? Sinyamaze niendelee na kazi yangu. Bali ndio hiyo, ndio hiyo. Okay, ofisi zetu ziko opposite Sirius on your way to Thika Highway, Thika Super Highway, Garissa Road, hiyo Thika Garissa Road, si ndio? Yes. Na namba yetu, if you want to reach us, you can reach us via 0718-454-094. Yes. Call, make your order. Yes. Pigia sisi. Yes. Na tutaku treat fiti. We plan, you party. Thank you. Na ni muhimu, hata kama sikukati, ni muhimu wapee hiyo namba tena. Mm. Sababu watu mtu mwenye yako bali, it is easier kucall kuliko kuja kwa ofisi yako hapa. Kweli. Yes. Namba yetu, again, it's 0718-454-094. Yes. Narudia. 0718
18454094. Yes. Yeah. Thank you so much, Sanchi. Lion. Zimi. Yes, sasa hapa tuko na baba mdogo eh? Namna hiyo. Ni hii eh? Ni hii. Tuko na ofa una. Actually, baba mdogo ndio unasema another company that we are working with. Pia tuko na kampuni ambayo inaitwa Emmaus. Emmaus inadili na maneno ya kuuza mashamba. Yeah. Ambayo pia tunadili nayo. Yeah. Kwa saa hii wako na mashamba pale mahali inaitwa Tumaini. Tumaini iko Makutano. Yeah. Makutano, unajua mtu anauliza Makutano ni wapi? Makutano ni ile junction ya mahali inaitwa Mwea. On your way junction ya kwenda Embu na wacha njia ya Nyeri. Hiyo ndio mahali wako. Na zile features za hiyo properties ni kwamba shamba pale ni 50 by 100. Beacons ziko ni permanent hiyo area. Barabara ziko graded. Perimeter fence na stima ya pale Tumaini iko 100 meters away from the plot. Kwa hivyo area ni gated. Chukua mashamba haraka huko huko Tumaini. Kabla ziende. Kwenda zitaenda haraka sana. Unaweza waeleza kuhusu bei ya hiyo area? Kabla tuongee kuhusu hiyo nyingine. Yes, so guys, Emmaus property wako na offer fixed price walikuwa wanauza na 350,000. Saa hii ikiwa na offer ni 315,000. 315. Ni offer ya Christmas. Unajua lazima Christmas wapewe offer. So umebakishiwa ya kununua ka buzi kabuzi. Ndio sasa. Na crate ya soda. Na crate ya soda. Although excuse we don't use crate of soda. Watu wanakunywa nini? Crate of sodas. Oh, crate of sodas. Yes. So sana crates nyingi. Crates of soda. Ndio nakwambia nyinyi mmezoea crates of soda. Lakini siku hizi juu ya venye corona imetukimbiza na imetupeleka atukunywi crates of soda. Tunakunywa crate of sodas. Oh, okay. Yes. Explain okay, further. Let us agree to disagree. Yes. Now, guys, by the way, Emmaus property na ni shamba ambazo mimi naambianga watu ni trusted na ni genuine. Eh? Na ofisi zao ziko pale Roysambu hapo next to Jewel Complex, fourth floor. Tani usuri. Fourth floor. Room 405, eh? Yeah. Ama ukitaka kuna ile iko pale Kahawa West, yes. Opposite Penda Hospital. Just weka kwa Google Penda Hospital, opposite tu wako hapo. Na boyo ingine tu ni Emmaus. Ni Emmaus. Yes. They are just opposite. Yes, at least unatafutanga yes. Location yenye, unaelewa. Unaona? Yes, yes, ama yes, you can still call them if you don't want to go. 0710-456-802. 0710-456-802. Na don't confuse. Kuna ya hii kampuni yetu ya Lucy Global Entertainment. Na kuna hii ya Emmaus property. They also have a new project that is came up. Yes, okay. Yes, they also have a new project that came up. Watu yangu mumuelewe. Came up inaitwa Sunview. Unajua tuliendanga Matu Town yes, View. Yes, na kuna ile Town View. Matu, imagine iliisha. Nakumbuka Matu ziliisha. Zimeisha. Properties za Emmaus ni trusted. Yeah, sand, yeah, zinaenda haraka sana. Sand View ambapo 50 by 100 to 50,000. Na ukitaka site visit ni every Wednesday ama Saturday. But they also have a special site visit. You can still call them. They can allocate you any date yenye unataka. Yeah. I think sina story nyingine. Maybe baba mdogo ongeze kuhusu hizo shamba. Bana, ile kitu naweza wapia watu ni kwamba watake advantage ya offers za Emmaus. Yeah. Watake advantage ya kuona watu wako na haraka sana ya kununua mashamba zao because it is a trusted company. Yeah. So unaweza arrange for site visit. Yes. Namba uko nayo umeelezwa 0710456802. Piga kibia chukua shamba yako. Yes. Whether iwe ni Matu ama iwe ni Makutano Tumaini. Yeah. Enda ujinyakulie shamba. Yes. Hakuna investment mzuri kuliko ardhi. Yeah. Yes. Shamba itupangi. Ama unazambia ni watu. Hapo saizi shamba it's the best way of investing. Yeah. Hakuna kipiga. Shamba itaharibika. Shamba tuende Dubai miaka 15 ukirudi utakuwa tu yako ita expire. Yes. Shamba so, iaffectiwi na corona ama kitu yote. Corona. Actually corona ni sisi tu affect. Zombies wakikuja. Shamba ataiacha hapo hapo. Mnaona historia zombies kama itakuja siku moja? Ani. Hii ni propaganda. Hiyo ni hiyo. I think unaona movie sana. Zimu movie zimekuchoja vibaya sana. Yes. So guys, niko na good news. Yes. Good news. We have to start with a good news. Mm-hmm. There is a man called Alex. Mm-hmm. Ako kwa jitetesho. Yeah. Na anatafuta mtu. Alex, eh? Yes. Okay. There is a woman called
anaitwa nani? Kuna watu kwa list. But unikumbushe niandike. Yeah, yeah, na nimesahau. Yeah, yeah. They were free. I give out their numbers. Wanatafuta wachumba. Mm-hmm. Yes. So Alex alikuwa anatafuta a God-fearing woman. And wakuje tu wachape. Wachape hasu. Unajua siku hizi ni kuchapa hasu. Hakuna. So alikuwa nani ndem? Alikuwa ni Mokami. Kuna Mokami. Sio Mokami moja mnajua. Yes. Kuna Alex. Alafu huyu mwingine anaita ngo na ni ako Dubs, ako Dubs, ako Dubs. Ni rafiki yangu sana. Dubs ni Dubai ama ni Dubeli? Eh, Dubai. Dubs ni Dubai ama ni Dubeli? Wewe unaona ni wapi? Sasa unajua Dubs mimi najua Dubeli na Dubai. Dubs ni Dubai. Oh, Duberi si, ni Dubes. Oh, ah, okay. Dubs ni Dubai. Okay. Duberi ni Dubes. Okay, okay. Yes. Okay. Kwa hivyo hapo so, Dubai. Nitapi ni hizo namba. Aki sijui mbona nimesahau ningeziandika chini. Mm-hmm. Na unaona jitetesho inafanya. Aki kuna watu wanatafuta watu. Eh, hey, watu wanatafuta watu kwa kukaa peke yako ni mbaya sana. Mbaya sana. Imagine wenzako huku wote wanaolewa na wewe tunalea ni watoto wenzako wanalea watoto unalea ndevu ama unalea nakucha. Baya sana, baya sana. Hiyo sauti yako ni mbaya. Wengi ambia hivyo, wengi ambia hivyo watu. Sivyo. Hata watu wanalea watoto wengine wanalea nini? Ndevu, kucha, nywele. Ah, hiyo lazima uweke ujinga. Kwa nikusumbua pale baba shop. Na usikata yote. Na mbacha imea hivi. Na hivi anasumbuliwa na school fees. Ati watu tuache mchezo. There's a certain, niacha nianze story. There's a certain story. Mm-hmm. But thank you so much our cameraman. Unatuangalia mbaka hizo comment. Mtu anaweza uliza swali kuhusu. Unaweza tuchekia. Tuchekia na kusumia hapo. Pia Kenya ni ile ile. Kenya ni ile ile. Niero soba anauza mishipi yake. Kenya ni ile ile. Mtu anaweza pita pale kwa kama pika na simu yako. Ya Kenya. Ya ifia Kenya. So there's ni kuna story nataka kuambia. There's a certain story that may come up. Nilisikia kwa radio. It is good to share with these people especially na ndio imefanya hata ni create time. Mm-hmm. Ya nitafute hiyo jitetesho. Mm-hmm. There's a certain story. Unachaki hivyo venye una date ka mama. Mm-hmm. Ka mama anakupeleka nyumba ya mansion. Mm-hmm. Wajua kuna mansion unaweza rent. Yes. You know there is a mansion you can rent 50,000, 60,000, 70, 80. Sunajua hivyo, there is a mansion unaweza rent. Mm-hmm. Ka mama anakuchukua na kuambia to rent hii mansion. Little did you know, unakuja kujua after 9 years. I hope na fia ingizu. Unakuja unajua after 9 years. Hiyo nyumba mulikuwa mnakaa ni ya kamama. 9 years. Ukimwambia muhame, ataki muhame. Anataka tukae kaya hapo. Anataka mkae. Na nyumba ni ya nani? Ni yake. Wewe unaweza sema yanti kuhusu story. Okay, kitu ya kwanza ni hii. If anaweza nificha story ya nyumba. I would prefer tuweke hapa Sanji. Mimi nachoka. Sawa. Acha nikaribie. Okay. If unaweza nificha story ya nyumba ni vitu nyingi sana umenificha. Wewe kwa hiyo story kushtui. Okay, mimi ni shtui. Juu mimi sijafanyiwa lakini ikinifanyikia karibu kwa baba nikuulize lakini okay inanishtua sikiza umeambiwa hivi ateza true story hiyo jamaa kwanza anawekwa damu saa hii na maji actually simu unalipa nini hiyo nyumba mnakasa hii nilikuwa nalipaga dongano acha nikueleze Sanchi hiyo jamaa ame hiyo jamaa ako Nairobi hospital kwa bia hospital nyingine tofauti kama nisikia leo kwa red after 9 years amelipa 4.8 million net na mpaka agent anakuja na anamharakisha sana kumbe ndio hiyo story ni kwamba property ni ya wife na daima anajikaza yule jamaa ana provide kila kitu wa zamani vile huwa na provide sasa vile umetaja 4.8 million nasikia kwenda kuongezewa maji sasa huyu jamaa anakuja kutu kupata documents kibahati mzuri ama mbaya najua bahati mzuri kwake bahati mbaya amepata ile nyingi anapata kwamba ile nyumba amekuwa kilipa rent hiyo muda yote ni ya wife na dio wife amekuwa very resistant wao kuhama hiyo miaka yao. So unajua wewe unaweza taka kuhama kija lakini bibi anakuinsistia tukae. Sasa tushakuwa comfortable hapo. Tuwaacha tulee watoto wakimaliza shule tutahama. Sio amekuja akakuwa mgonjwa alishikwa. Wacha vile wewe unasikia tikushikwa na butoa. Mimi sijui alishikwa na nini. Jua alizimia hiyo kweli. I will imagine nyumba inakasa. Hebu imagine hata watuambie.
So dio tuko hapa. Dio naona tunaongea kuhusu bado ziko ni vile nakwambia nini yangu ya kushukisha wali maiwezi ta interview na communication. Dio naona haiendi chini. Ni kuangusha niliangusha phone. So tulikuwa nasema hivi. Jiweke kwa miguu ya hiyo mwanaume. Imagine. Unajikaza watoto wasome, wakule dish poa, wadunge poa. Lakini ile rent yote unalipa. Na bado nakuharakishia go mbeleke. So story kama hiyo, hebu nieleze. Hebu niambia ama marafiki zetu, hebu tuelezeni kama ni nyinyi mngesema namna gani. Juu mimi by the story sifi. Ni mama unaimagine sahi kama mama. Mumekuwa mkiteseka. Which means hizo pesa kuna pesa na pelekea kwa jamaa kaingia. Ni zake. Ngoja. Unaona venye mnakula shida na kama mama. Kama mama kwa na pesa na kuambi. Unakuja kujua after 5-10 years mmekula shida santi hapa kila saa. Nyama unakula after 2 weeks. Ama ukitiwa sherehe na kama mama na do. Na kazi umekuwa ukiprovide. Unajikaza bro mpaka godha unakaa na tatu. Kama mwanaume. Ndio usilete familia down. Na rent ile unalipa ni ya wife. Hiyo story ni hakuna. Wewe kivyako umeionaje? Acha kivyako. Ni nani ako na shida? Mimi kwangu ama ni bwana? Mimi kwangu no. That on that part hakuna mahali wewe mwanaume yako na kasoro. Uko na panda ulisaidia na nini yako tuangalie kidogo comments. Kwa phone yako. Hapo Unaona? Sasa ile kitu nilikuwa nasema ni hivi. Yeah. Unaweza tusomea comments kidogo? Ama watu watuambia wanasema nini kuhusu hii story? Because mimi nilishtua like even if madam anasema nga. Sizome roho safi, sizome juu. Ah, Joy anasema iko sawa, Joy Kinyo anasema iko sawa. Rispa anasema anagotea Sanchi. Nimegoteka sana. Evans, acha nigotewe. Sasa ni watu wangu. Kwa poa. Ah, Rispa anasema Lonchi. Msifinyilie simu. Joy Kinyo anasema anko, ako sawa tu. Naomi Mbugu anasema kai, Sanchi hello. Kai. Rispa anasema iko tu sawa. Joy Kinyo anasema ama huyo mwanaume alikuwa ah, kuna singina. Soma. Nini ni wewe? Na huyo mwanaume alikuwa mkinona birika ndio bibi akaona akule pesa. Alikuwa mkono birika. Mkono birika basi. Hapana. Lakini tuangalie inaona. Ndio wako. Kwa nini kesho? Sikiza kwa mesa sio. Anasema ndio kuingia. Karibu. Alafu Rispa anasema kama ilikuwa revenge. So baba mdogo juu watu hawaelewi maybe kama danani naona kama naomba amesema ndio kuingia hebu waeleze vile tulisikia kwa radio story ya kwamba ni kwamba tunaongea kwa hii jitetee show yetu tunaongea kuhusu couples na pia msisahau ya kwamba tunataka watu watafutane hapa lakini ile topic ambayo tuko nayo ni saa hii kwamba kuna jamaa amekaa miaka 9 akilipa rent kwa hao yake kumbe nyumba ni yao lakini nyumba ni ya wife na hajui anakuja kupitia documents anapata documents kwa mba hii nyumba amekuwa kilipa rent for 9 years ni hao ya ni nyumba ya bibi yake ilibidi azimie bahati mzuri ni vile hakufa sahihi kila kusema maji ukiangalia gazeti ya leo amewekwa maji kwa kila kidole ya mguu ni ile gojo alio nao sahihi ndio nauliza nyinyi watu wangu kama nataka kuingia naomba nataka kuingililia ingia The problem about iko Sanchi ni hii. Hii watu wako na watoto. Alafu watu wangu Lucy Nyawilo Ministry of Hope. Like the video, subscribe, share. Wacha tufanya hii content ikiwa kitu ya maana. Mm-hmm. Thank you for being there. Ndio niko na kuambia Sanchi eh. Uh-huh. Ujui ile problem iko ni kwamba si unaona ni miaka 9 wamekaa kwa hii keja. Ni kweli. Kabla hii miaka 9 pengine walikuwa naishi mahali mwingine. Yeah. So unajua wako na watoto. Yeah. Na wanaweza kuwa na watoto wakubwa ama wengi. Mm-hmm.
So hata wakipart wenye wataumia ni akina nani? Ni wale watoto. Wewe ni yako kwa hiyo story ama mgeni wetu tunasalimiane. Pia yeye anaweza wewe uta Who are you serious? Kumejea. Sorry. Okay. Nilipa nyumba ya kamama na hajai kuambia. Kazi ni kupeleka kamama pale. Wewe jua hata mimi mnaongelea. Kuna story ni nyingi. Wewe imagine kuna dem umetiki dema kuna figa nzuri, dema ameweza, eh? Ukamkatia, ukasema, wacha ni huu msichana. 1 week to the wedding, dema anakuambia, by the way, babe, there's something I never told you. Hii mwili unaona ni plastic. Na nahitaji 500k ya maintenance. Na ushalipa mahari, ushajua kwao, kila kitu, ushalipa mahari, sasa ni harusi imebaki. Na usha plan kila kitu, usha lipa decoration, usha fanya kila kitu. Abu ndo anakuja kupatia expenses za 500,000. Wewe ungefanya nini kama ni wewe? Wacha na hiyo story, kwanza acha tumalize hiyo, naenda story nyingine. Ya watu, you're welcome. Oh, so for the viewers, mimi naitwa Chris. Lakini sasa hii story kuna vile manze imenigonga very different nerve kusikia vile mambo basa. Sasa ndo nashindwa hiyo story kwanza kuna vile inauma man. Kuna hiyo story kuna vile inauma. In terms of unalipa rent for all those years. Miaka 9. Kama ujui hiyo apartment ni ya bibi. So meaning that labda huyo kuna vitu mingi amekuwa kikuficha bana. Ni kweli. Huyo ni ule sanda sema ni bibi ama ule mgeo sama ule mpoa. Unaweza kuona kufana shida mwanzo umejaza ma bank nini loans vibaya sana mata, lakini akona dona haezi kuokolea hata hizi matatu mnaweza kazazo kwa barabara ni za bibi yenu na tujui hata yako kunumia wewe ujui hiyo si ndoa hiyo ni biashara wewe kazi unafanyaga na kulaga stock bana sasa unapata manze ukichangia story unasikia hivi Lucia anasema ndio uchangie story usikie kuna story nyingine ambayo ni new life experience. Hey. Niko na best yangu amekuwa makanga miaka kadhaa, miaka 6. Matatu tu inauzwa na nuru nyingine mpya lakini ako kwa mlango. Kumbe ile matatu ya kwanza na hii nyingine ni ya wife. Haya anaishi kule ile mshahara. Lakini jugali na langa kwa yada kuna siku atajua. Hebu endelea na hizo story. No, ukimtumia fia anakula. Ni kweli. Oh boy child man. Hai. Basi wanaume tu inauma. Itabidi tuzoe. Hakuna bila tunazoea. Sasa ile nti nyuna lipa ni ya bibi yako. Na tunaishi na tunaishi na yeye under the same roof. Na hajaniambia. Mimi anasema ndio yenye unalipa ni ya wifi yako lakini miaka 9 una habari. Huyo ni wife kweli ama huyo ni mnyama? Hata heli sijui. But love is all about trust. You need to trust me. Hizo do tunaweza kuwa tuna invest na vitu vingine. Tutanunua shamba nyingine, tutanunua plot nyingine. Una imagine hiyo 4.8 uko na nyumba nyingine. Sasa iko na wife na wewe ujui. Wewe nieleze unafikiria nini? Mimi kama bibi wacha niwaambie. Niko hapa on behalf of women. Yes. Changia tukusikie. Na usitangia wenye tunaweza kutoa hapa. Hiyo story bado. That woman is right. Mnafaa muangalie from a different perspective. Tueleze. How? Sasa hii mahali imefikia manze. Hii mambo ni kusaidiana. Mnafaa mkuwe na ile connection. Si mko connected. Labda kuna watu hii. Mko na hadi watu hii. Sasa hawa watoto wamewaleta together like kuna hiyo bonding, strong bonding. Mbona venye baba mdogo anaumwa ni kama ni yeye. Bana unajua mimi. Unacheki baba mdogo anatry kufit. In the shoe, eh? Yeah. Ama hiyo situation ya home guys amekuwa kilipo hiyo rent manze for all those years. Na hajui kama alipa rent kwa bibi yake. Yeah. Jamaa labda anapiga kiatu sole hapo inaisha. Manze ka kiatu ni kale kamecharara. Life ni ile ile. Umesema tu vizuri Lucy. Huyo ni mse labda kwa anakulanga nyama occasionally. Lakini wife ako na madoo mazee mahali. Yeye anaonea nyama yuko shopping. Unaona? Ah, mama anasema nini kamera man. Hata wanafaa kuchangia na wachangia na wa like the video. Ah, very sure nitakuwa na shida kiendelea ile. Basi. Lakini wachana sana ngoja. Usisahau eh? Huyu bibi baba mdogo eh? Kwani amekuja biashara kwangu? Usisahau bibi alikuwa anakataa hame.
Muzi anataka kuhama juu renti imekuwa juu. Unajua analetewa documents. Anaambiwa. Eh, si anataka. Lakini ujue, huu mama anajua kucheza kama yeye. Una imagine our agents wake na anajua analetea mzae. Renti miongeze. Ujue renti miongeze. Jina kueleza pale kuna shida. Kinyo anasema. Huyu mwanaume acha endelee kuongezwa damu. Damu na maji na afikiwe uzi. Huyo hata ongezwa damu manze, itabidi amekwe aloe vera manze. Juu sasa niko hapa, hebu mtu alipea nafasi tu. Mimi nataka kukuuliza, kama agent wanaweza kuwa na mpango na wife yako for 9 years, nini ni wewe wanaweza kufanyia? Hapo niweza unatetea, unatetea huyo bibi namna gani? How do you start? Huyo bibi hata ni mtu mwenye pengine hata hiyo watu hizi wa huyo jamaa ni vile hawezi jua. Na mambo mengine mimi yangu, juu ni kampuni yangu baba mdogo na uko na event. Ni kuone kama nini? Ni kuone kama lala kitu. Hapana. Hiyo ni biashara. Biashara na doa ni vitu vingine tofauti sana. Hii ni biashara. Ikifika ni kwa familia ama na dawai. Inasemekananga kila mtu ataacha mzazi yake wake wakuja wakuwe kitu moja. Usisahau hii watu wako na watu huyu. Alafu kabisa kabisa unalipisha bwana yako rent miaka 9. Wewe ni mwanamke ina gani? Anasema ndio huyo mwanaume pia. Atafute zaidi chizi. Pia bibi anaficha. Haya, Mr. Comment kuhusu hiyo sahi. Wacha nikusikie Santi. Hata kama kuna biashara, hata kama biashara itakuwa strong, hata kama nyumba, usahau nyumba ni yetu. Afadhali uniambie, hizo doza rent zenye tutakuaga nazo, mimi nataka ulipage rent kila mwezi, lakini zinaingia kwa account. Ama ziende zifanye kazi. Santi, Santi unajua mali obvious, umgeza kigundua kitu kama ina happen. Ujue akigundua kitu kama ina happen, mjue literally depression ni real. Na depression inasumbua wasee hapa nje. So unapatanga labda umsee anaweza fanya a very stupid thing. Hata si story na revenge, but ni Kenya na ugua ndani yake, unaona? So umsee unaweza pata labda hata ndio anze labda ifikie to that situation, labda ana cheat on kwa hiyo wife yake, ni kupunguza ile machungu. Umsee labda anaweza kuwa ameingia labda kwa madre, kama kwa ameingia kwa madre due to depression. Exactly. Sasa hata mnafahamu angalia some situations hapa nje. Depression is real bana. Mnafahamu angalia juu sasa hakuna haja ifikie mahali labda umesikia labda familia wame commit suicide ama vitu kama hizo. Ume notice saizi kuna cases nyingi sana za someone killed the wife or the wife killed the husband. Ni just story kama hizi. Wacha nikuulize. Do you expect hata huyo jamaa kama ata forgive huyo bibi? That is kama huyo jamaa atatoka kuwekwa damu. Mimi namwambia mema. Oh, unasikia? He's my fellow man. Maji mpaka kwa 2 dola. Sinifi bala. You know hii ni kifo hata bana. Man. Nataka kuuliza Santi. Ama kaka nisikize. Hata akirudi kwa ile keja forgive wife sababu ya watoto. Unajua sana sana sababu ya watoto. Atawahi kuwa na trust na huyo mema. That family will never be the same again. True. Kama ni kukacheza, atakacheza inje, lakini so, yule wife ndiye atakuwa ame. Okay, nyinyi mnatetea huyu jamaa. Usahii anawekwa maji kwa tu vidole. Unajua jawai. Unaona shida ni nani? Shida ni bibi ama shida? Pia tunaweza pata bwana ni gati. Tunarudi good. Mwambi wangu, tukikuja tukikua kitu kimoja, tukue open. Maybe huyu bibi aliona bwana yake si open. Akaona kama si open, pia mimi nitakuficha. Inaweza kuwa pia, nataka kusema hivi, kwa relationship, you have to have a lot of trust na openness. Hakuna kitu inaitwa siri. Unaona kitu kama hii inaitwa simu. Unajua familia mingi unasikia mtu usiguze simu ya wife, usiguze simu ya bibi, usiguze simu ya bwana. Hakuna binadamu hii dunia huwa hapendi kuona simu ya mwenzake. Not unless wenye wanatudanganya. So be trustworthy kwamba wife anaweza fungua hii simu. Kama ni business partners, wacha aone. Because that is the way utaanza kukua na trust. Maybe, goja niruti kwa hii jamaa, maybe you don't know what prompted that woman kukimia miaka 9 apigwe lenti yende kwa bank account yake. Na pengine hata watoto wakienda out hata hizo wabaiya anything, yule mwanamume anakauka kabisa. And unajua Kenya rent ni expensive. Me, I believe that if you are a good partner, kuwa straight, kuwa trustworthy, be open. Kama ni kiatu tumenunua, kama ni karai, kama ni huirubaru, kama ni pikipiki, kama ni radi. Wacha tukae chini, hii ni yetu. Sababu it is very painful kwamba miaka 9 Santi. Miaka 9. No, imagine sahi. Hata ni bahati hiyo jamaa wako hai. Sahi 20 what? Sahi ni 20, 21 plus 9. Hiyo ni? 20, 30.
2030. Yeah. Imagine 2030 ndio unaanza kujiamsha na kama mama angekuwa mshanga hiyo siku ya kwanza. Hebu je, niulize na tukiangalia na hii perspective ya what if the woman alifanya hivi ndio invest later. Sanchi, unajua kukona situation fulani nilisikia kwa radio station fulani siku moja on my way home kukona dim fulani alikuwa anasema kama hajaachiwa do na chali yake ama na bwana yake manze na akona wakidi sasa hawatakula lakini huu dim akona do kwa account in fact like account tumeona shida bana. Five. So unasikia? Like huo madama anawasha vyombo, anawasha kila kitu. Ndio bwana akikuja apate bado watoyo hawajakula nini jua kuacha do? Do. Akuacha do. Sasa niambie huyo ni bibi ama ni mnyama? Huo ni mnyama. That is not a wife material. Hata si story na wife material. Mbona anafanyia mtu hivyo manze? He's also a normal human being. Yeah. Anafaa muhurumie. Alafu si wanaume kosa. Sisi ndio tuko na jo sisi tuko na experience ya wanaume kosa. Unajua ile mtu unaweza kuwa na soo unaweza kuwa na soo mbele na nyuma demo kusumbulie credit naomba hiyo mbona wasi sacrifice pale tuko but kenye mimi naweza sema na ndio unasikianga chunguza mtu kabisa. Wacha historia ya juju ati unajua kama mama hapo ni mama mboga. Taka kujua hata kwa mabe. Unajua hata kwa nonaskanga, si ati uende tuchunguze ati bibi yako lakini taka kujua more. Unajua mimi unaweza pata hapa ni wewe niko na haka ka kampuni. You don't nikuulize. Kama hujanieleza na wewe ni partner yangu ya life. Ni ngumu sana. Na utaona sasa niandike private investigator akufuate. Ni ngumu sana kujua story yako. Na then in a relationship ni kitu baya sana kuona ile kuwa untrust with kiasi ya kwamba unataka kufuata vile wife yako anakanyanga mahali anashinda. It is really bad. So media nakwambia hii dunia si zile chanzo za kuumba hii dunia. Sisemi nawachukia but women wako tu uzi. Wacha nikueleze sababu. Si wote lakini. Ah, sijasema wote. Angalia from angalia kutoka creation bana. Vile Adamu alifanywa na Eva. Alicheswa. Angalia vile Samson amefanywa na Delaila. Angalia vile akina kuna king anaitwa nani? Yule aliua Naboth sababu ya vineyard. Yeah. Alikuwa anaitwa kijui king nani sababu ya bibi yake. Sababu alikataa na mali. Ndio nakueleza from the start. Unaenda mbali. Unaenda mbali na brother yako kibohoya bajalifanyia. Angalia ndugu yangu vile amecheza na nyingine pale. Alafu nieleze mjaka 9. Wakati unasikianga mke mwema kutoka kwa bwana, haikwangi mchezo. Haki ya Mungu Sanji venye uko na wife kwa hao. Unapata mnalea watoto wanaendelea. Pale hakuna noma. Ni Mwenyezi Mungu. Hawa watu ni watu wengine tofauti sana. Msinichukie mimi sijasema niko na chuki. But ile kitu inaniuma ni kwamba out rather invest that money. Tukoe sisi wawili nikwambie. Waje tuende pale Tumaini tukanunue hii shamba mouse. Tuwekelee hii do hata nilipanga kidogo kidogo. Kakiisha kulipo tukachukue matua ama mahali ingine. Kuliko kulipa rent haki ya ngai miaka miaka 9. Unakuja kukuja pesa. Unajua pesa uko na shamba ya mouse na uko na nyumba. Mimi nataka kumalizia na statement moja hapa nje. Nataka kuambia ma boy child stay Taliban simple. Stay Taliban. Hiyo tu. Wanaume tomkeni. Mwalimu umesikia? Mbona tukaa ki Taliban? Na kuna mtu anaeleza hapa issue ya simu. Would you prefer to let a issue ya simu we? Unajua ni jitetesho, ndio kama nitango jitetesho. Tunaleta topic mnajitetea. Na thank you so much kama unatuangalia kama ina reconnect ama but yes, iko sawa Na unasoma comment. Na unatuambia comment Na watu wa like na subscribe na like na ushare hii video. Yes, share this video. What the base ya kuongelea hii? Yes, tuonekane kuna kitu tunafanya bana. Acha nikuulize. Would you prefer kuangalianga simu ya partner wako? Hiyo story ya simu. Unafikiria kwa nini usi kwanza simu zilikuja na ma fingerprint, passwords? Yaani iko na private locks, si ndio? Like inataka privacy. Hakuna haja mzee uchukue simu ya partner wako uumie bure.
So basi kama si hivyo mkae nyinyi wote offline. You once for real once. Unajua koko na ile spirit ya si ati unataka ku cheat. Lakini unajipatanga tu. Unajipatanga tu. Mzizi unasema hebu malizia. Umesema kuna ile spirit ya nini? Usherati. Usherati. Mambo mabaya. Kwa nini usikemea hiyo spirit? Iwezi kemea kaje. Kwa nini unapatia your girlfriend simu? Ashinde nao. Siwezi mpatia. Fungulia kila mahali Instagram, Facebook. Nini gadi ingine Telegram? Out there kuko na watu wanaitangwa secret admirers. Acha nikuulize bro. Ngoja. Kuna tu crush. Ngoja bana. Relax. Kuulize watu unaweza pe bibi yako ama bwana yako simu a whole day. Ashinda nayo baba mzee. Hata kabla nijibu swali nataka kuuliza huyu kakaangu hapa. Unataka kumaanisha ukienda kwa babu kupuke umeacha simu hapo. Utatoka na sabuni kuichukua. Kabla niende kwa bafu mazee, hakuna kona yenyewe. Unajua kuna situations zinafikanga, mtu anasahau. Unatoka ukiwa hoji. Okay, mimi kitu moja nitasema. kuna kaninika usherati kaingia mzee, eh? Okay. Sometimes kuna jamaa ako mahali anataka kukutumia ama ukue bahati mbaya ulienda ukapatana na msia akakubamba. Unarudisha hiyo message hiyo ndio inaniumanga. Sikize. Mbona sasa unaacha kama mama simu yako the whole time? Mimi naachia kama mama na si ati simwachiagi mimi umwachia. Atuseme kama mama. Atuseme kama mama. Sasa sasa mimi niko safe. Cheki. Kama msia anataka asishikwe tutumie aka kengine. Niko hivyo. Lakini unashikwa lazima cheat. Si lazima. Call. Hapana. Unajua nyinyi mnataka kuleta story ya kwamba kucheat ni kama ni dawa. Ama ni kama chakula. Ile kitu nauliza, kwani kucheza nje ni lazima? Ama kwa ile trustworthy. Not unless simu yangu iko na mtu mmoja tunafanya biashara na yeye. Hizi social talks zingine zinatoka wapi? Kama niko na wife. Wewe unazaachia bibi yako the old days. Ndio. Ndio. Mama. Your smile. Siwezi kwa nini? Ni vile acha simu the old days nikaa nayo. Siwachangi sababu nao nikiwaacha story za job zitaharibika sana. Kweli. So simu na mimi tunaenda pamoja. Alafu tunarudi home pamoja. Unikani, aneo wamue, hata zikiaribika leo wamue, shika isimu, shita na ufungulie kila mahali. Yangu hata ina password, hata nikizima saa hii, inawaka direct. Haina hata pin, ndio niwaambie, maisha watu wanaishi hivyo. Naona nimezima hiyo simu Sancho, wacha niizime. Nimezima hiyo simu. Ifinye iwake ona, hakuna kitu takuitisha kama pin ama nini. Itaenda tu dhuru sababu. So wewe unasema ni poa kutrustiana. Trust each other. Trust each other. Simu naweka pin ya nini? Simu naweka fingerprint code sababu isijidai ukiwa kwa mfuko ama mtoia chukue pale aanze kupiga piga mavitu ama upate amefinya finya imeingia mahali ambapo haitoshi kuigi, lakini mimi simu siwezi ficha. Nimekwambia washa hiyo simu uone kama itawaka direct. Alafu mimi nachikimila kama mama mimi jiwaka password ya kama mama. Unaelewa? Joi hapa si ndio? Hadi M-Pesa pin. Hadi M-Pesa pin mimi jiwaka mama na kama mama kanajua yangu. Unaelewa? Mimi tuma kama mama na simu kwa duka na mwambie ndo tuado. Mimi nakuwa na ile trust ya kwamba paka M-Pesa. Kwani hata kwa nini siende hata kwa duka aende na simu yangu akatoe pesa. Mimi bora zile ndo utatoa usimisuse. Na si na hiyo issue. Not to be worth it. Sasa lakini nakwambia bali uchukue pesa yangu alafu misuse ati ndio nimerudia. Hebu imagine ume chokoza. Yeah? Secret admirers na kuchokoza. Unapaka hawatakosa. Hawatakosa. Unashika simu yako. To the moment nitasema hivi. No reply. The moment ukiwa demu unatembea hii dunia. Ukiona mwanaume awaangalie nyuma ukipita, ujue wewe ulishakufa. Ni kutembea unatembea. Wanaitwa kwa ndani. Ni kweli. Hapana, it is good. Yes. Sababu watu unajua ni reality. Ukiona wewe ni chalia unajaribu hata kusalimia demo na anaangalia chini anaona lami ni afadhali kuliko wewe. Wewe huko tu watu wangu. So ile kitu muhimu nasema si hivyo. When they do that, we sema tu hai mambo. Hiyo story ishie wapi? Hii story nyingine ya tamaa, unajua ni inaitangwa mapenzi ya mwili. Inaanzanga tu immediately hapo. Na ndio unaona sasa unaanza kuchat sana na yeye kuliko kuconcentrate na familia. Na ndivyo mambo inaanza kuharibikia wapi? Pale. So just discipline yourself. Ni ngumu, unajua mwili nayo inapenda sana. Mwili inapenda soda tamu, inapenda sukari, inapenda kachumbi. Lakini ukijizuia utaishi maisha mazuri. Ndio nao niko na machungu. Wewe niambie miaka 9 alafu mwingine anauma bavu ya matatu mwaka 6 na bavu na gari ya bibi yake.
Na kwanza inauzwa hiyo mzee inanunuliwa mpya. Na huyo dereva wako na hiyo gari anasema tu nataka ile makanga. Na kumbe ndio ya mwenye. Sasa yes, really pretty. Eh. Bibi yako amekudharau kiasi gani? Wewe ni makanga. Wewe ni makanga, anaambia dereva nataka ule makanga. Ah. Alafu ndio wife. Hebu imagine ile story hiyo dereva anapiganga na madereva wengine. Semanga, unaona ile mshaba anakamatanga mlango ya bus pale. Mzee basi. Basi ni yao na hajui. Imagine haki ya Mungu. Alafu nieleze. Alafu usahau bila. Wewe tusomee comments kidogo cameraman. Usisahau. Eh, ni sawa, naruhusiwa. Usomee tusikie vile watu wanasema. Guys, like the video, subscribe, share. Asanteni for the support. Tuelezeni mnasema nini na kuhusu hii jitetesho. Alafu kama unataka mtu unatafuta mtu, tueleze hapo tutaona. Ndio tujaribu kuconnect. Mashamba. Waeleze kuhusu hiyo mashamba. Yeah, so guys hapa tuko na tuanze na hii kampuni yetu. Unajua watu wakiendeleanga kuingia bado tunawaambia. Hebu waambie. Alafu pia sisi tuko na kampuni yetu inajiita Lucy Global Entertainment. Wewe tuna deal na tents, tuko na full packages of tents, tuko na portable sinks, tuko na portable toilet, tuko na transport na pia wao tuna cater services za catering. Yeah. Ehe. Na tuko wapi? Na tuko opposite Sirius, Garissa Road, Thika Garissa Road, na unatupata hapo 24/7 na tutakuwa hapo. Make a call via 0718 454094. Narudia 0718 454094. Yes. Mm-hmm. Na tuko hapa opposite Sirius, eh? Tuko opposite Sirius. Kwa Thika Dreams Motel, eh? Na hapo ndo utapata Sanchi 24/7. So guys, tuko hapa pia na properties ambazo ni za Emmaus property. Hii ni sasa ni mashamba. Hii ya Sanchi ni events, hii yetu ni ya mashamba. Pale ambapo tuko na new project ambayo inajiita Tumaini. Na iko pale Makutano. Na shamba zao ni 50 by 100 acres, 315,000. Na hiyo mmepatiwa ni offer. Fixed inakuanga 350,000. Offer at Christmas. Yes, offer ya Christmas. Watu wanaone. Yes. 35 unakatwa 35,000. Yes. Mm. So ndio uweze ku Christmas yako itakuwa imeweza. Sana. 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 Ndio muache kulipa rent kama mjui. Mulipe, yani mulipe rent kama mnajua. Si ndio? Mulipe rent. You have to pay this rent. Yes, that tuko pale. Yeah. Mundelea. Yeah. Na pia wale wamama wanataka kuinvest na mabwana zao? Yes. We are still here in Jitetesho. Yes. Wale wanataka kuinvest na mabwana zao pia, yeah. Tuko na shamba. Yes. Hizi hapa tunazisema Tumaini. Hapo nako ni stingy pia. Yeah. Yeah. Invest tuna hero safi. Yeah. Acha kumlipisha rent hata kama wewe. Na venye rent ni expensive. Dai. Asikwizi venye rent kama unajua kuna kila mwezi. Unasema every month. Every month. Na anataka pesa yake. Na uko hapa unangangana nyumba landlord ni bibi yako. Those agents must be very secretive and wamekudharau kiasi gani? Au ndio wanaume kwako? Imagine. Una imagine rent venye naongeze wangu na notice. Anakupata kwanza kupenye unafanyanga kazi. Anakuambia mzee, umeongeza rent. Tumeongeza rent. Na kuna steamer na choo. Alafu unakuja jioni unajikuna kichwa kuambia wife. Akiwa najua ameongeza 15,000 kwa ile rent nyingine tunatoanga. Wife anasema tu sasa tutafanya ni si inabidi tu. Na anamwambia tuhame. Atai kuhama. Sababu ameshakuwa comfortable pale. So unataka kusema no matter how much rent you pay for the rest of your life, ile nyumba haitakuwa kwa yako. Invest kwa shamba. Ingia Emmaus, nunua shamba Tumaini Gardens. Nunua shamba matu, mtaelezwa kuhusu hizo mashamba. So 0710456802. Hata ukiwekelea rent kiasi gani, hata ukae kwa hiyo nyumba for 50 years ukilipa rent, that house will never be yours. Yes. Ukinunua hii shamba, it is your property, unaweza fanya nayo chochote unaweza taka yako na vizazi vyako. Mm. It will be their property. So guys, invest. Na pia nitataka kueleza Sanchi hii kampuni yako. Mm-hmm. Hii yako umeongelea kuhusu sahi. Mm. Fred, tell Fred to tell Fred about Glucy Global Entertainment. Tell a friend. Tupeni hizi kazi. Peni Sanchi hizi kazi. Za outside catering. Hizo kazi zote ya mawaeleza pale. Wasomee tena. Wakupee kazi Sanchi. Yeah. Yo, tuedele kuwashikiria. Na hizi show zetu ziedele kunufaika. Shika kabisa. So, thank you guys. Sanchi unaweza waeleza. Wanaweza wasomee hile kazi unafanya. So, wasomee namba tena. Yo, and tell a friend. Support us. We are friends. We are family. Yes. Mm. So our services include full packages of tents, portable sinks, portable toilets, transport na catering services. Anywhere around the country tunaweza kamu. Make a call, touch that dial,
Again, I'm repeating the number 0718 454094. Yes, 0718 454094. Yes, yeah. Yeah. Support you, eh? Yeah. Thank you. You like? Thank you. Thank you. Ah, Rudwatsa kwa hapo sister yangu. Asante, asante. Hey. Hey. Yeah, una extend simu. Yes, it is okay. She said that. Ah, simu yangu ndio ina pin. Si hata ishawaka. Ishawaka. Si hata iko na pin. Ndio hiyo, na niko nimezima. Naweka pin ya nini? Nataka hiyo story. It is true. Hii simu yangu ndio ina pin, eh? Haina. Ni pattern. Hiyo ni pattern. Kufungua hii ni pattern. Wake nimesema isiji dial. Ni yao ni simu. Isiji dial, isiji dial ikiwa kwa mfuko. Ikiwa kwa mfuko. Itajifinya mpaka umepigia mtu. Si unaona haina pili. Ukishasema hivi ni hivyo. Ninasema ile kitu iliyoko ni kwamba nitaambia watu wangu. Hakuna kitu uchungu kama upige mlango ya gari miaka sita na gari ni za bibi yako. Hakuna kitu uchungu. Watu tu wanani if you want blessings. Na kwanza unajua watu wanajiangalia sana. Ati ni wewe na wife yako. Kuna watu umezaa pale. Haya matunda unapanda ndani ya hao watoto. Unaweza jua knowingly or unknowingly unakasi hiyo kizazi. Jua hakuna kitu uchungu kama kuumiza bwanako namna hiyo. Alafu iko watoto umezaa na yeye. Wale yeah. Watoto alafu unawaombea wanawili. Wanawili namna gani na wewe umekata mzee miguu tayari? Ni mazi. Yeah, watu waelewe angle. Unaona venye watu wako hapa kama huyo Joy, best yangu na Ruth Watts na Lucy Jenga. Hebu muambie assume yako hiyo kampuni imeandikwa kuosha hizo choo. Ni ya bwana yake na ajuangi. It will be very painful. It will be, yes. Very, it will be very painful. Yeah. Ni vibaya sana. Unakuwa manager ama director. Actually unakuwa director. Kwa hizo viatu. Inakuwa yes. Ni uchungu sana. Hadi unaona wife wengine wako fani sana. Kama sahicha Sanchi. Wataka kutembea kwa wazazi wako. Wataka kufanya shopping kwa wazazi wako. Lakini wa wife anasikia vibaya. Wakati unapeleka shopping kwenu. Lakini mkienda kwao. Hata diena dictate ile shopping wao unapiga. Inakuanga, unajua hii vitu ina happen kwa watu wengi sana. Unapata hata ukimkienda pale ucha, uwezi pea wazazi wako hata giribiri ama tatu ya kununua sukari waifu akiona. Unaikuja ni kama ni kitu ambayo haitumiki. Utafuta mahali umejificha ndio mpaka upee mzazi. Sababu bibi akijua hiyo nyumba hailaliki, lakini ukienda kwao, anataka ufunge pesa na brother ukapeane kwao. So mimi sijui hii maisha tunaelekea wapi. But what I want to say is this, trust, openness. Hakuna maisha tamu kama wakati uko kwa nyumba. You are free with your woman, you are free with your man. Na unajua hakuna secret hapo katikati. Unajua hiyo mwanaume hata amevumilia haja kufa. Juu. Alafu ujiulize. That's a strong man. Vidola tunaingisha maji. Hebu ujiulize. Na akikufa na hiyo lenti sasa yule mama. Ama atatumia hiyo lenti ameyakoa hiyo miaka yote kulipia watoto. You know, inakuwa ni hasara. So guys, let us continue commenting. Na kama nitarudia hivi, kama unataka mtu. Tuko hapa. Tueleze. Make a comment there. Tutaona. Sema mimi naitwa ABCD na huyo mwingine anaitwa EFG. Nitawaletea ndio hiyo show nikifika nyumbani. Ndio. Kwa mimi na nani? Akio demdon mbona but ni best yangu sana. Moka mimi Alex anataka bibi na nani? It is true. Hata hiyo ya mathe by the way connection. Lakini waeleze mbele na juu hakuna kitu baya kama kuishi solo. There are reasons why Mungu aliupa both genders. Hakuna kitu baya kama umefikisha miaka na wewe unaota jua. Sanchi alisema watu wakilea watoto nao unalea devu. Yeah. Kitu baya sana. Ama unalea vitu zingine ambazo hatutataja hapa. So ni kitu baya. So guys,
kama unataka you are free, do it. This is a free world, don't care. Yeah. Mtu atasema nini, sisi ya tuko hapa kuexposiana, we are here to connect one to each other, yeah. Maisha yedele kiwa tamu, na tuedele na hii show na tuisupport. Yeah. Lakini hii story ya kupigana geta, na huko dani ya nyumba yako umepigwa geta na wife, unamulipia rent. Ama bwana pia, ni kitu baya sana. It is really painful, na inaleta mauaji hata pale. Yeah. Hata yule mwanaume ingekuwa ni yule mwanaume ambaye angechukua panga katakata hiyo mwanamke kama nyama. Yeah. Because huo ni unyama ulio kidhili. If you can't trust agents ama madereva ya magari zako kuhusu ya proper na uwezi trust bwanako, are you really aware the woman? Ngozi sawa vile wanaume tutakuwa na hiyo panganga. Huyu jamaa ananiambia nini huyu? Na mali ya bibi yake na ajua yake. Kanda vile wanaume tutachomaka. Hebu imagine mpaka ukiitwa out na wanaume wenzako, uwezi enda juu umeikausha juu ya watoi na wife pale home na kumbe ndiye mwenye mali. Hata weekend siku hata moja uwezi enda uwekelee kachoma. Unasema kile akifanyanga ya kijui ile mali ni yao. Cheki. Na kumbe wife ndiye ame haki ya Mungu ni mzuri. Even if there was a reason we don't know, but me siwezi support that fully. It is a bad thing unakaa na mtu kwa nyumba alafu your rent inakuja inakuwa ni ya ilikuwa ya Santisi ama ilikuwa yangu. It is very very it painful. Is very, very painful. It is very so bad. Ni uchungu sana na mimi sita support hiyo. Na all I would say our friends wenye wanaona na wengine wenye wata subscribe na share. Yeah. It is very important to be trusted. Yeah. Na mimi nimejionea zile doa ambazo una involve your wife or your husband kwa any kazi ambayo inahusu maisha yenu. Hizo doa hunawili na huishi maisha mingi sana. Kweli. Mimi niko na testimony na nimejionea kwa macho yangu. I have seen what trust inafanya maisha iendelee. Yes. Nimekuuliza wewe utatoka kwa kitanda ya hospitali baada ya miaka 9 umejua wewe ndio umelipa hiyo rent. Yeah. Na ni ya bibi yako utamtrust tena hata kama umezaa naye watoto kiasi gani. There will be no more love in that house. So what I'm even seeing ni kwamba watapata. So guys, let us behave and live accordingly. Na mtu asikae tu hivi, let us live by the dictates ya Mwenyezi Mungu. Wewe kama wewe ni Muislamu fuata Quran, kama wewe ni Mkristo fuata Biblia, kama wewe ni Muhindu unajua ile kitu unafuata, but religions pia ina to guide sana kwa kuishi. The moment unapotea kwa religion umepotea. Sisi zote na hii ya duu yako unajua ni ile haikuwa kanisa, ila ni cultism. Ule ni upusi. Basi ule ni upusi. I won't comment on that. Lucinda Jenga anasema heartbreaking sana. It doesn't cost anything to be trusted or and to trust. I love you, girl. It is not even godly. It's demonic period. Yeah. It is very demonic. Alafu Jekinyo anasema nowadays love ni kubahatisha. Unaona sasa hiyo love ya kubahatisha. Hii maisha unanga, for example, unaona vile uliishi jana Lucy. Yeah. You never see yesterday again for the rest of your life. No. The moment umeona umeluka birthday, hiyo birthday hautaisherehekea tena. Uh-huh. So kwa nini unataka kuishi kwa hii dunia ukiumiza mtu mwingine? Hiyo miaka 9 mwanaume amekachapa bwana, amelipa wife rent. Hata hii recover. Kweli. Hata hiyo namna gani? Unless umrudishie hiyo pesa. Hata akimlegeshea. 2 years inaeleweka. Kwa nini hata 2 years? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ojo 2 years ni 24 months. 24 months. Ukire hagiri 7. Luse ile kitu muhimu ni kwamba kama ya ndoa wachana nayo. Usiende kuumiza mtu mwingine ndani ya ndoa. Yeye amejitolea hali na mali. Hali na mali, na kumaanisha hali na mali, tafuta hali na mali na maanisha nini? Alafu wewe kumbe ni kumcheza unamcheza. Yule mama alikuwa na haja na watoto, hapendi bwana. Alafu yeye maisha yake inaendelea, anaumiza mwanaume. Ime come to a place where mwanaume ni stingy. Ni juu, for example, nikwambia mshahara yangu ni kitu fulani, utapiga hiyo hesabu before by the time mwisho wa mwezi ishe, unajua ngiri sasa imeisha. Hata ya soda himali. Hata ya soda mimi wachi wangu. Wewe kwanza umejekea nguo za 50,000. So you believe in that, that ni kweli tunakuanga tumewapangia hesabu. Inafanyika sababu unajua nimekuwa. So niambie kwa nini nisilipe rent kama unataka nifanyie hapo. Hapana. Niambie kwa nini nisilipe rent. The problem is wife nikimwambia napata 50,000. Hii pesa yeye anafanya hesabu ni yetu. Yeah. So alafu kuna ile shopping mimi napiga ama tunapiga pamoja. Alafu anafanya hesabu hiyo ka 50 kamebaki ngapi. So anakafanyia hesabu hiyo mwezi.
So hata nikienda kwa bahati mbaya nikanunulia kina Sanchi kanyama huko nje. Nje ni hivyo lawama. Halafu hapa jioni hiyo siku nikamukimoya cabbage. Ah, hiyo ni vita bwana. So mwanaume lazima saa nyingine sitasema kuwe na siri. Usitese your family, usitese your wife. Lakini mwanaume naye usiwe kama jua ati kujianika. Hey, sometimes cheza kama wewe kiasi. Lakini tunawalipisha rent. Lakini mkiitisha watu nimesema hivi. Nimesema rent mtalipa. Mwanaume akiitishwa. Nini naambia aficha na aficha nini? Sijasema aficha, nimesema. Kama ni 100,000 kuja niambie ni 100,000. You are investing for your wife and you. Hapana, you are investing for your whole family. Hiyo pesa nini unamwambia? Hiyo pesa utaipigia hesabu mpaka the last coin. Yes. Mpaka nikienda kwetu kununua sukari unajua kabisa ni lazima nikwambie nilitumia 4000. Kuja ujiongee uniambie na ndio unapiganga hesabu pesa yote inaisha. This round nibakishie 2000. Kwa 100,000 nikwambie 4000 ngapi? Na yako nayo. 4000 ngapi? No, na yako nayo. Ni yangu. You see now the problem. Ni yangu ni yangu. Si unaona? Yako ni yetu na yetu ni yangu ni yeye. Pesa ya maana sikia, acha nikwambie ndio maana inaitwa checking, ndio maana inasemekanaga nimekuita tusaidia. Pesa ni pesa ya waifu utaipata. Hata unaona wakati umekaukiwa na shidanga umemerana kwa sofa tu unajiangalilisha movie hapo. Maana kwa kitu. Sikia. Mama ako na tupesa. Unaweza kuweza kutoka wiki mzima hata kwa mabeste hivi. Usikia hivyo nikuuliza, "Eh, kwani umekaukiwaje hata uendi nje?" Acha nikupea hii za ama 15 hadi. Sikukupea nikukopesha anaifanyia. Hiyo do ikifi akijui miingie kwa mkono yako. Pesa yake kwanza hapa. So hata hiyo kazi mzuri baada ya kuichukua haliendelee kuona mtu. Kwa pesa yao. They are so stingy with their money. Yes. Na kiasi ya kwamba men are like unlike that. Kama Sanchi unazokoma 50k, wacha wajuanga tu ni kadhati hivi sababu. Wale ni day. Lakini usiwatese. Acha nikwambie. Nikijua ni 50 na Sanchi ananiambia ni 20. Wacha nikwambie baba mdogo, utalipa rent, wacha rent, utaandikwa kwa kampuni yangu, wacha utaronga hiyo. Unaona hiyo matatu? Wewe hata utakuwa makanga ama driver. Nitakuwa loketi na sema uko unachukua tokomi tule tu atacho. Mimi hata naweza. Unaona huyo msia kwa hosi? Yeah. Ingekuwa ni uwezo wangu, ningeenda tu kumuona. Nimuulize msia. Sababu kwa uchungu. Mm. Unajua kwanza venye amelala pale wife hawezi mtembelea, akimtembelea ndio anakuwa mgonjwa zaidi. Wote sijui anaona na nani. Hiyo ndio si anaona na nani juu wife hawezi tembea. Si ati wife wanawake saa hii. Sasa hiyo zimwambie kwa mwanamke. Yeah, very very painful. So guys, let us comment about that. Let us usisahau like. Usicheck tu hiyo video, usicheck tu video usahau. Comment na ushare hiyo video. That is a way to support us. That is a way to support each other. So thank you for being there. Usisahau kwamba iko kampuni ya Sanchi iko nyuma yetu. Lucy Global Entertainment. Na atawaeleza tukifunga kuhusu let na kuna mashamba ya mouse. Yes. Thank you. Thank you. Yes. Yes. Tag watu. Leta nisome. Baba mdogo. Yes. Lucy Jenga anasema hakuna hiyo. Hakuna hiyo squeezy bills ni kushare. Yeah. Husband anangangana za zake, pia wewe zako, then we share. That is what I say. Mahazi wanakuanga sometimes transparent sana and do, but my wife, sorry to say, mnajuanga kikufa alikuwa na kaploti mahali. Joy Kinyo ananiambia, yes Lucy, nakuambia mtalipa rent. Kijo Peris anasema, alasema leo kimeumana. Nikubaya sana, nikubaya. Joy, hapo sawa anko. Mulegeze mifuko ndio muache kuchezwa. Mifuko atukazi, hii ndio mnataka zaidi. Lucy anasema, but ladies wacheni tutosheke na chenye tunapewa, alafu usipotosha, chapa haso. Melewa? Shaelewa. Mimi anko na pinga. Hiyo yako hapana. Kani hiyo tena? Joy. Ana anasema ni ukweli, mtu akitoka kwa religion kuisha, hakuna life tena. Hakuna life. Yes. Na hapo ndio tumefikia na watu wana like the video na waitane. Thank you guys for the support. Thank you for that. Acha nikwambie Lucy. Mm. The moment mimi sisemi ati mtu aokoke ati uwe ile staunch. Sijamaanisha hivyo. But anything that you do about inahusu marital issues, go back to your spiritual books. Zitakuguide. You go back to your spiritual books, you have Bible, you have Quran, it does not matter when you are Muhidi.
you have your spiritual books, and those books have good content. Ya vile bwana na bibi wanatosha kuishi. Sanju na lala. Ah, yes, lala. Sanju yes, lala. Sanju yes, lala kwa hii soli membo. Soli memchokesha akili sana. Wacha ni kueleze. So, what as I was saying is that hakuna familia yenye hutoboa kama hamuko ndani ya Mungu. Mimi sijasema watu wakoke, nimesema let those spiritual books guide you on what to do as a man and a woman kwa nyumba. Ukisaa kuwa led nazo, haki ya Mungu hautapotoka. The moment ambao unaongeza familia yako na kifua yako ama na atinaoelevu ya masomo yako ama na vile uko na doko mfuko, you not make it. Tumeziona, tumewaona na tunajua vile huwa inafanyika. So that is the only way. Yes. Joy Kenya amerezi pale ishi, unajua tunayo tunazipeleka kuzipeleka because kitetesho imekuwa imelala kidogo na ndio tuitane watu wakuwa miamu, unajua saisa ndio watu wetu wanaamka and we understand them, Joy Kenya amesema watu wa mamu watu wanaamu, anasema ukisha apata bibi, kama saisi tunambia watu watafutane hapa na najua Alex atakuwa amepata mtu saisi watu watakuwa kinitext, Alex najua amepata mtu na Mukami maybe amepata mtu. Do you prefer huyo mtu mchukue mkae na yeye ama una prefer kumutole umutolee mahari, umuoe kwanza ndio ukae na yeye? Hiyo ni swali unanielekeza? As for me nitasema hivi. Watu hukacheza tofauti eh. And situation kama hiyo inakuanga inaigiana na different, inaigiana tofauti kwa watu tofauti. Hivi ya kwamba process ile, the African customary way ya kufanya vitu ambao inahusu doa mpaka ndio upate mke pale kwa nyumba, siji ya rahisi. Na pia siji ya ngumu. It is up to you guys, nyinyi wabili, wale wapenzi ambao wameonana. What do we do about this thing? Ni kukaa chini. Unaweza kapiga kama mstay ama tukae nje as dating partners huko nje mpaka tuipange mpaka ile siku tutafanya harusi uingie kwa nyumba. So mimi niko na option either. Kuna wenye wataopt ya kwamba wacha wakae tu, wana date lakini hawakai keja moja. Lakini wako na mipango yenye wanafanya mpaka watimize ile doa. Pia tusijifanye ni kama ati tunaishi nje ya hii Kenya. I think 90% of the people wenye wako na watoto ni kama wistay na wamezaa na wanafunza. So mimi sigesema tu usizuiwe na zile customary rights. Customary rights za kufanya doa na nini ni muhimu sana. But pia unajua unaweza kuwa utakuja kubarikiwa ukiwa 50 jamani. If nitakuwa sawa kwenu muingie kwa nyumba, mwanze kukaa kama familia, muelewane both familia pande hii na familia pande hii, mufanye hizo vitu zenu polepole. There's no issue, mimi sioni any issue pale. Na pia ni mzuri ndio mnasomana. Ndio mkiona hizo shoka ziko kwa hiyo kiondo azielewani, zinatoka zinaenda zake kabla ya kufanya hizo shughuli. Ni kweli. Sancho unaweza sema nini leo? Okay. Wacha kani kama hakuna kitu unawaza wewe. Mimi siazi, but this story yote imeniuma. Okay, wanaume tunapitiaga vitu nzito. Okay, but the ladies nyinyi mtu wake vitu tunapitiaga. Nyinyi mnaonaga mwanaume ametoka kule, akakuja. Unajua mwanamke it's easy for you to get money. How? Yes, it is. Unajua Lucy unaweza simama pale, unapata wanaume kaa saba wamekuchokoza. Mimi by the time mchokozo na kadi mkamoja ita take time. Muulize simame pale au bali atachukua dakika ngapi? Atachukua dakika ngapi? Au utaota jua pale man. But they really zile sisi upitia vitu ngumu sana. So unajitetea aje kwa hiyo? Kwa hiyo mimi najitetea hivi, tutrustiane. Mimi nataka uniamini na mimi nikuamini. Unaona? Ukirificha kitu moja itakuwa inanipatia, as in kila time ukifanya kitu hata kama unafanya iko positive thing. Baby hata unataka kuni surprise, umeenda Dubai unataka kununulia gari, mimi unaenda kunicheza. It's good, trust me, I'll trust you. Trust me. If you can be ukini treat fiti, na mimi nita kutreat fiti pia. But if you act like a queen na wewe ni servant, would expect aje ni kutreat aje. Unaona? Always act right, treat one right, be right. Yeah. Na kuna kitu nitasema hapa Lucia ambao uta-test ama ukuje kuniunga mkono na hiyo story. The African, sisi mahali tumetoka sana sana Sanchi. Familia zetu zimeshikwa mkono na kunawiri juu ya mama zetu. Women have played a very big role ya maisha yetu. Ukienda pale Central Kenya, mimi naongelea kuhusu mahali nimelelewa, although nimezunguka Kenya najua vile maisha ilivyo.
but familia zetu they are more patriarchal, eh? Yeah. Such that unapata pale mama ukienda Central Kenya, out of 10 bomas, boma 10, 9 ni wife ama ni mwanamke ameshikilia, yeah. Na si ati bwana ati yako kwa kaburi ama yako kwa fuko, hapana. Ako. I'm saying this because those women are really... Utaenda Nyeri usikie mtu akikwambia wanawake wa Nyeri ni wambaya, wanawake wa Nyeri ni... Violent. Ni violent, lakini si hivyo. Ukienda Central Kenya upate kwamba, nimekuambia 90% ya boma zimeshikiliwa na wamama. Na si wamama ati ni matajiri, wana hustle. Wanalisha mpaka ile bwana wako pale. Lakini hautajua yule bwana anaenda pale nje amenga, yule bibi anamfunika ile aibu, yeah. So I know there are good women out there, hata kama huyu amelipisha rent miaka 9, najua kuna mabibi wako sawa pale, yeah. Hata kama kuna mwingine amefanya bwana yake concordia ya matatu ambaye ajui mwaka 6, there are women out there. Sisemi ati wale wanaume wanatosha kuwa wanafidiwa na mabibi zao, lakini si unaona wanaume wana cease kusisi, ni ile wanajisahau maybe sababu ya ulevi na vitu zingine ambazo wazieleweki, lakini wale wamama wanashikilia boma. So supposing huyu mwanaume mwenye ametoa rent miaka 9 angekuwa na wife moja kama huko mwenye anashikilia, eh. So I know there are good women out there. I know most women wanashikanga boma zao sana, wanahangaika sana na watoto na pia wanahangaikia mabwana, but hizi town tunaishi, ah, bwana Magbo gold digger bwana, ndio wengi, ndio out of 100 women 101 gold diggers. Wanaume kimbilia tu hiyo slay queen. Yeah. Wanaume kimbilia slay queen, utalipa rent. Ni ukweli. Kimbilia if material. Yeah. Yes. Yes, na naona kama tumefika mwisho wa tetesho. Maybe any other topic wanaweza taka utuandikia hapo kwa title. Wenye sasa wataona e after. Ile ni ninataka ileta ngoje. Ile topic unataka ikue. Tuandikia hapo na tutawaletea. Na pia watu watueleze kama unataka mtu, eh, tueleze pia. Utapata, yeah, hiyo comment. Tuko na wao. Na wao ili tumewasema. Hata tutawaleta. Nataka ni watawaleta live. Nataka watu. Matania tu hapa. Wameanza kuongea. Watu wanakuliwa na baridi sana. Hawa na baridi. Nataka wa comment pale tu. Lakini sasa tutaweka wanaume kama wanalipishuda. Fanya sasa wanaume wakope wanawake anaweza. Hapana, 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 hapana. Tutaunganisha wao. Huo umeomba Mungu. Yes. So anza kuombea your spouse like for now, yeah, before mpate, yeah. Jukimpata ukimwombea it take time before change. Eh, muombe saa hizi na trust you me, utapata the right one, yeah. Na we never know, itakuwa jitetesho, yes, you never know. Venye unapenda atakuja, venye yako wako umeletwa chakula kwa meza na mua kula, ndio hiyo. Amen. Pray for your spouse. Yes. Yeah. Thank you so much, guys. So we were here at Jitetesho na Baba Mdogo na Sanchi na Nyawera. We were here talking about relationship. It is always good to trust you. Mimi, what I always say, it is always good. I open my phone, you open my phone. Eh? Mm. I always say, I tell you I have this, you tell me you have this. Tuileta kwa meza, tujue tunaenda. Now let me kuna boma. Yeah. Mingi sana. Sana. What I would tell people, eh, venye Baba Mdogo amesema admirers ni wengi. Ah, mi kwanza msitadanga, I have a lot. Mm. Hata Vincenti ameniambia mimi sinanga time ya kuwa chat. But Baba Mdogo amesema ya kuwa reply. Baba Mdogo amesema that akisha hai hai. Because najua uko na familia, hii story nyingine wachana nayo. Si hata mimi naonanga. Yes. Si macho hayana pazia. Huwezi niambia ati sioni dem mfiti. Yes. Lakini si mambo. Yeah. Si naishia hapo. Yes. Maintain your wife. Yeah. Hey, na pia kama uko na side mirror, kula na side mirror, yeah, na usahau. Mpitane lakini kula na side mirror. Chunga hivi wasiona kula na side mirror. Sababu hiyo side mirror ataivunja. Tutakuwa na kula na nini. So guys, yeah, take care of your spouses. Mm. Respect them. We talk a job at the home. There's no other place sweeter. Kama kuwa karibu na your spouse after umechoka. Yes. Yeah, and trust each other. Yes. Our straightforward life. Hata kama unataka kitu kwa wife ama kwa bwana, it is better wakati mko nyinyi wawili. Ongeeni heri akatae ama communication is always the issue. Mm. Lakini dialogue ikishaisha pale, leo tumelipa life. Utalipa na mtalipa. Bado hamjalipa. Unaona hata hiyo mall yenye unalipa? Tachanga sana ni ya bibi yako. So, yes, unaona watu wanamesha huku ndevu. Unaona? Eh, watu wana watu wanalea ndevu. Ndevu, sisi kidogo watoto. Sasa
So guys, we are happy. We are happy and we thank wenye mmetu support leo. Mume comment, mume subscribe na wenye mneza, you can still join. And thank you so much for supporting Mam Virginia Wangare. Mjengo inendelea poa, inamalizika. Leo nikipata nafasi, nitaenda, nimekaa siku 3 sija kanyanga huko. Yeah. Ni mzuri niende nione vile iko. Yeah. Mimi nitawaambia our followers, our friends, our supporters, thank you for the far you have taken us. Yeah. I don't take it for granted. Mwenyezi Mungu awabariki kwa hali na mali na maisha yenu. Amen. You have done an amazing, tremendous job. Amen. God bless you. Amen. Thank you so much Baba Mdogo. Na niwaambie on Sunday tutakuwa na nyinyi, nitakuwa kwa church kubwa kama motivational speaker. Yes, pale Sanchi atanisindikiza, si ndio? Yeah. Na Baba Mdogo pale mtanisindikiza because unaona hizi shows zenye tunachapanga. There is someone anaanga pale anaona, "Hey, and Lucy, you have sense, eh?" Yes. Especially when I talked about because in business I'm very good. Yes, I know. There is two wa mamas. Yes, yes, I know. Akimi na kuanga na watu wengi. There are two wa mamas ambao wanataka nisaidie familia yao kuweka business. Ako maju. Anataka nisaidie familia yake kuweka business. By the way, in business I'm good. Baba Mdogo tumekuwa na wewe. True. And you have seen. So umeona? Seen that. Umeona what they don't know right now. They don't know I am dealing with two waheshimiwa. You know these people, they don't know. We told but them something big is on the way. Thank you. Something big is on the way. So guys, in business I'm very good. You can still kunipigia. Tuko hiyo namba ya Sanchi amepeana ya business. And nitakusaidia penye unataka. Even when you are there, you want to invest here. You can still trust me na uniambie Lucy, I want this and this and this because I know most of you mekuwa huko majuu and muna invest huku na familia yenu. All of a sudden busy imeenda chini because mtu anakuchukulia kama familia, but there are good people like us who you can trust and you invest with that. So thank you so much guys, let on Sunday we meet with you. Kuna mtu anaitwa Ann Goge anasema anatafuta 40 plus single guy with or without children. Kuja uangalie alafu uandike. Yeah. By the way, nitaleta na nitaandika. Kuna Alex, kuna Mukami. Uyo mwingine ndo nimesahau, but is my good friend. Hata tunaongeanga na yeye. Yes. If unataka mtu utapata a God fearing person mwenye ametoka hapa kwa Ministry of Hope. Na wacha ni kuambie Ann Goge, mtu anaweza kuona amchekele. But I am telling, unaona yulimi Anko, Baba Mdogo inakuanga na nini? Na power. Unaona venye Ann Goge amesema hivyo? Haitakosa tu ama hata itamaliza 1 week kama a month kama hajapata. Because people are here. Unatafuta mtu kama, me what I tell mtu, Sanchi venye ulipata na kamama, huyu ako na shetani zake za huku, wewe uko na shetani zako za huku. So what you need ni prayer. Mukuje mvumiliane. But iki extend uone mwenye kama kuna change ndio unaambiwangwa nao I can give you a break. Wacha niende hivi. Shetani zangu na zako zimejaribu kumix zimekataa. You go, but hiyo sio maombi yetu. Ni muelewane future. Nowadays atukuli love. Yes. Nowadays tunakula love pamoja na future. Sindio? So guys, nawapenda sana. Let's finish the show because there's somewhere I'm going. Please continue praying especially for me. Continue praying for me, by the way. So much is coming up. Especially big things are coming up. Yeah. Kwa Lucy Nyawera. Yeah. And if it is Lucy Nyawera, pia na engage na Lucy Nyawera Ministry of Hope guys, eh? Because ndio hiyo campaign inaingia, right? Ndio hiyo mambo ingine inaingia. Yes. Yeah. All I need to tell you that chague mtu mwenye atatupeleka mbele. A God fearing. Yes. Na mimi nazambia kama youth, usidanganywe na mtu, usichague kura. Chapa kura, fanya kazi eh. Yeah. I mean chapa kura. Yes. Alafu to the one mwenye atachukua votes. Yeah. Sijika tutapatiwa chance nyingine tuchukue vote and guys let's vote. Yes. Tafadhalini. I would prefer let's vote. It is good to vote eh. Na tuna always tunasemanga nani wako huyu mheshimiwa wetu mwenye atakuwa honorable president mwenye atakuwa. Sisi tu ndio tunaweza shikana kama Kenyans tumuombe na a change the country. So guys, nawapenda sana. Let me finish the show by saying that we have two companies that we are dealing with. We have Lucy Global Entertainment, that is my company, whereby we have portable sink, portable toilets as events, and we deal with all kinds of event and all kind of decorations. Yes, and that number of inakuanga always upon 0718 454 094 niangu, ama tuko na Emmaus property whereby we are dealing with a new project, two projects that has come up, Sunview Matu, and also we have
have Tumaini Gardens ambayo iko Makutano 0710456802 near Emmaus property. Please invest with these companies and has it a kufail. We love you, but remember that God loves you more. Shalom. Peace be with you. Wow. Tumado igana.